Damu umepewa na nani? Umepewa na nani? Jerry. Umepewa na nani? Jerry. Unamwambia aje? Asante. Unamwambia aje? Asante. Mlikuwa mnataka peremende ama karamu? Karamu. Mlikuwa mnataka peremende ama karamu? Karamu. Kwa hivyo mlikuwa mnataka karamu. Kwa hivyo mko sawa. Yeah. Ah, very good. Sasa muende msome. Na tutakutana hapa tena ni njoo wale wamesoma. Na wale watakuwa wameperform vizuri lazima niwaletee nini? Zawadi. Niwaletee nini? Zawadi. Asanteni sana nyinyi muende msome mpaka mkuwe kama Jerry ambaye mnataka wazazi wenu watachagua kama nini? MCA. Unataka wazazi wenu watachagua nani? MCA. Watachagua nani? Jerry. Akiwa nani? MCA. Watachagua nani? Jerry. Wachague nani? Jerry. Akiwa nini? MCA. Kwa hivyo mnaambia wazazi chagueni nani? Jerry. Mnaambia wazazi chagueni nani? Jerry. Asanteni sana. Msome tutapatana tena. Thank you so much na mfuko mwaka vizuri.